maofisas wetu wa usalama, county commissioner and your team, plus ile multi-agency team ambayo iko katika hii county. Mimi nataka kutolea nyinyi kofia kwa kazi nzuri sana ambayo mnafanya ya kuweka amani na kupambana na magaidi. Na mheshimiwa Shakilla, usijali, unajua sasa hao maofisa wa usalama tuwapatie nafasi wafanye kazi yao. Unajua sasa kila kazi iko na binu yake. Si ndio? The crimes in Lamu are complicated. You are talking of terrorism and banditry. Tunaongea mambo ya explosives. Those sniffer dogs unalamika juu yake. Dio iko na utaalamu katika dunia nzima ya kunusa na kujua. Na uzuri ya hiyo umbwa uwezi pea hongo. Si ndio? Uwezi pea hongo. So hata sisi pahali rais hako, pahali mimi niko, dizo zinatumika. It is the only method so far in the world to detect explosives so that they are not a danger to society. So hapo mtuhumilie kidogo. Si ndio? Mungetaka officers wetu wapewe nafasi wafanye kazi yao? Yeah, tunataka officers wetu wapatie nafasi. Kwa sababu hii kazi ni ngumu. Anything to do with the crime of terror sio kitu rahisi. Na ndio tumeweka kambi ya jeshi hapa, tumeweka maofisa ya kila aina. Serikali inatumia pesa mingi sana katika kaunti ya Lamu because of the threat of terrorism. So dadangu, just allow us for now. Tukiendelea mbele, labda kutapatikana binu zingine ya kudetect explosives. Kwa hivyo ni hiyo tu, kwa sababu ni vile mambo iko. You know, sasa una deal na hali vile hii. Sasa hakuna njia ingine. Because tukituma binadamu pale watahongwa. Si ndio? Tena binadamu ana ile mapua ya kunusa explosives. Kimwambia anusa explosives ama madawa ya kulevya hawezi. Mungu amepea hiyo kipawa hizo maumbwa zetu. Sasa tutakaa nazo tu vile ziko.